za wakati huu wakazi wa Mtwara na mikoa mingine ya jirani ambao mnatufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, YouTube na sehemu nyingine ambapo unapata habari kuhusiana na Mtwara Online TV. Kwa jina naitwa Amina Dastan, ni meneja wa Mtwara Online TV. So niko hapa siku ya leo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Mtwara Online TV bwana Muhammad Mali Kemkem. Na tupo hapa kwa ajili ya kufanya muendelezo wa kile ambacho tulikianzisha sisi kama Mtwara Online TV. Tulianzisha mashindano ya Mtwara Cheka Talent na tukawa na finali ambazo zilitengeneza vijana ambao ni vijana bora ambao wana vipaji ambao kila mtu ambaye aliweza kushuhudia aliweza kukiri kweli hawa vijana wana vipaji, na tuliona tusiishie hapo ama tumeona tusiishie hapo, tuliendeleza ili swala. Na siku ya leo tunatangaza rasmi kwamba tutazindua rasmi maonyesho ya Mtwara Cheka na yatafanyika siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 hapa Luwa Evergreen Hotel. Shukrani zangu za dhati na nitumie nafasi hii kualika watu wote ambao wanatufuatilia. Vijana walikuwa kambini kwa kweli na tumewanoa, na tuna uhakika na hawa vijana na tunawaamini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaamini wataenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa cha tofauti hata na uenda kile ambacho mlikuwa mnakijua au mlikiona kwa siku ambazo zimepita huko nyuma. Tumejiandaa vizuri na tunategemea support kubwa kutoka kwenu nyie watazamaji ama wafuatiliaji ambao mnatufuatilia, pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya kijamii ambao mtatamani kujiunga na sisi ama kuwekeza nguvu zenu pamoja na sisi. Tunawakaribisha. Hili jambo ni la kwetu sote, Mtwara ni ya kwetu sote, na vijana ni wa kwetu sote, na Tanzania ni ya kwetu sote sisi kama Watanzania. Habari Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Kwa jina naitwa Grace Luvanda, msaidizi mkurugenzi wa Luwa Evergreen Hotel. Kwa leo tumekuja kualika wote kwa ajili ya uzinduzi wa kitu ambacho tutaendeleza kufanya na Mtwara Cheka Talent hapa Mtwara. Tunafurahi sana kuwepo na vijana ambao wapo tayari kufanya kazi kujiongeza. Sisi pamoja na Mtwara Online TV tumekuja pamoja ili tuwainue vijana wetu hapa Mtwara, tuweke awareness kwamba kweli sisi tunaweza. Hapa Luwa Evergreen Hotel tunatoa facilities tofauti, kuna malazi, chakula pamoja na sehemu ya kufanyia mazoezi na gym pia. Tunafurahi sana na pia tupo tayari kuonesha kitu ambacho tumeandaa ambacho kitakuwepo tarehe 2 ya Aprili, siku ya Jumamosi. Kutakuwepo kuna vingilio, na hivyo vingilio tickets zitapatikana sehemu tofauti hapa Luwa Evergreen Hotel pamoja na sehemu tofauti ambazo baadaye tutaelekeza. Karibuni sana na asante sana. Kwa majina naitwa Ali Adam Kiendo, ni meneja wa Mtwara Cheka Talent. Ni kiongozi ambao nimekaa na vijana takribani miezi miwili kama na siku 15 hivi baada ya kutoka kwenye mashindano. Tumekuja hapa ni kuja kuendeleza kile ambacho Mtwara Online TV walikifanya. Kwa tunaendelea kuendeleza pale pale, na tumeamua kuwaletea sasa Watanzania au wanamtwala kwa ujumla kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu. Tunakuja kufanya show hii hapa Luwa Hoteli, lakini itakuwa ni kila mwisho wa mwezi. Tutaanza tarehe 2 ya mwezi wa 4, lakini itakuwa na mwendelezo. Kwa ujumla vijana wako vizuri, vijana wamefanya mazoezi ya kutosha, wamejiandaa vya kutosha, wana nguvu, wana hali ya kufanya kwa kitu pia, lakini wanajituma na wana nidhamu ya kutosha. Kwa upande wa sanaa, kama una nidhamu hauwezi kujituma, hauwezi kufanikiwa. Habari wana Mtwara. Kwa majina naitwa Rafael Joseph Macha, nilikuwa mshiriki katika mashindano ya Mtwara Cheka Talent. Lakini pia nilikuwa kiongozi katika kinyang'anyiro kile, nilikuwa mshindi wa kwanza. Kama ilivyoelezwa hapo awali na baadhi ya viongozi, ningependa pia kutoa kwanza shukrani zangu za dhati kwa mwanzilishi wa mashindano yale Mr. Kemkem. Lakini pia nitoe shukrani zangu vile vile kwa kiongozi wetu ambaye tulikuwa naye kambini kwa muda wa miezi miwili na siku 15. Bwana Kiendo kwa kweli ametunoa vizuri. Niseme tu kwamba baada ya ushindi tulikuwa na kiu kubwa sana, lakini of course walituweka kambi na tuliona tunachelewa kwenda kufanya kazi. Kwa kweli wametunoa vizuri na sisi tumenolewa vizuri. Tuna kiu kubwa sana ya kuja kufanya hichi ambacho tunaenda kukifanya, na tutakuwa tunafanyia Luwa. Itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 siku ya Jumamosi.
Nipende kutoa shukrani pia kwa mkurugenzi msaidizi wa Luwa Evergreen Hotel kwa kukubali kusapotiana nasi katika jambo hili. Ile kiu yenu sasa tunakwenda kuikata, na kama ilivyoelezwa, ukija mara moja hautatamani kuondoka, utatamani uje kila siku. Kipekee niweze kuwashukuru sana ndugu zetu wa Luwa Hotel kupitia mkurugenzi msaidizi Bi Grace kwa kushirikiana nasi sisi kama Mtwara Online TV. Hakika vijana tulianza nao muda mrefu na walipikwa vizuri na majaji, na baadaye tukapata washindi ambao mwisho wa siku lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zao na kuwapa fursa ya ajira ama fursa ambayo itaweza kuwapatia kipato na riziki katika siku za usoni. Kwa hiyo mimi niseme wana Mtwara, kwa wale wote ambao tuliweza kushirikiana, ambao tuliweza kuwa pamoja katika hali zote katika kipindi ambacho tunatafuta vipaji vya vijana hawa, kimsingi tunawahitaji na tunaendelea kuomba ushirikiano kwenu, tuendelee kujumuika kwa pamoja ili tuweze uzinduzi huu rasmi ambao tutakaweza kufanya siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 basi uwe wa mfano, lakini pia tuonyeshe utofauti wa namna bora ambayo inaendana sanjari na wenzetu katika maeneo tofauti, kwa sababu swala la kipaji ni kipaji tu, yani kama kuna kipaji huwezi kuwa na kipaji. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kujaribu kipaji, lakini kipaji huwa hakijaribiwi. Kwa kutokana na kauli hiyo niseme kwamba tunawakaribisha sana na tuendelee kupeana ushirikiano na mtegemee makubwa zaidi haya ambayo tumeyafikiria kuyafanya siku ya tarehe 2 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi hapa Luwa Hotel. Hakika Mtwara Cheka Talent, fursa ni kipaji. Asante sana.